She's just a girl and she's on fire. Hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world. Naitwa Twilumba Jane Balama kutoka UNA Temeke. Naitwa Christina Nyalaja kutoka Shinyanga. Naitwa Priska Edwardi Kubini, ni mwanachama kutoka UNA Mara Region. Naitwa Husna Ibanzi kutoka UNA Kagera. Ni mwanamke anayetegemewa na jamii. Ni mwanamke anayejitambua. Ni mwanamke anayejitegemea katika jamii yangu. Ni mwanamke anayetegemewa na jamii. Utu wangu na kujitolea kwangu ndio utakaoleta mabadiliko katika jamii yangu. Utubutu wangu na kujitolea kwangu ndio utakaoleta mabadiliko katika jamii yangu. Utubutu wangu na kujitolea kwangu ndio utakaoleta mabadiliko katika jamii yangu. Mwanamke jitokeze. Mwanamke jitokeze. Mwanamke jitokeze. Thubutu kuleta mabadiliko. Thubutu kuleta mabadiliko. Be bold for change. Thubutu kuleta mabadiliko. Be bold for change. Be bold for change.